Kwa jina naitwa Dor Mohamed Isa, ni diwani wa kata Isanga, lakini ndo mstahiki meya wa jiji la Mbeya na mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mbeya. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, nishukuru bajeti kwa kutukumbuka katika kiwanja chetu cha Mbeya, kwa ni kiwanja moja hapo ambacho kitawekwa nasi za bandia, kwa sababu Mbeya ni chimbuko la wachezaji. Kiangalia katika miaka mingi, mkoa wa Mbeya umekuwa ni chimbuko la wachezaji wa mpira miaka mingi sana. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo miaka 60 70 tulikuwa tunawasikia wachezaji kina William Mwaijibe kina wote wametokea Mbeya wale. Lakini Mbeya imeendelea kuzalisha vipaji, kila mwaka tunatoa. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa, nipongeze kabisa serikali kwa jambo hilo, kwa kuona hilo, kwa sababu michezo leo ni ajira. Leo vijana akijituma kwenye mfano mchezo mpira wa miguu akicheza vizuri, anapata pesa, analipwa. Ni mshahara, ni kazi, ni ajira ambayo inamtoa kijana katika maisha ya duni kumweka katika maisha. Kuna leo ukiangalia mfano wachezaji wa kimataifa wote, historia zao, ukiangalia kwa mfano leo Ronaldo anakwambia wakati bado mdogo alikuwa katika hali duni na familia yake, alikuwa anatamani siku moja aje ajenge nyumba nzuri ya kifahari aweze kuishi na baba yake. Na haya maneno yamekuwa yanarudia mara kwa mara, lakini baba yake sasa hivi hayupo, kafariki na nini, lakini sasa hivi kishakuwa na vitu, kila kitu katika dunia, Ronaldo anachokitaka chochote atakipata. Kwa hiyo mpira ni uwekezaji. Kwa hiyo serikali imebuni jambo zuri sana la kuja kuweka hizo bandia tayari kuwatia mori vijana na motisha, kwa sababu kila mchezaji sasa atataka kuibuka kucheza kwenye nyasi bandia. Na kama unavyojua Mbeya tayari wapongeze wenzetu wa IFU wamepanda daraja, kwa hiyo tutakuwa nao mwakani. Lakini niendelee kusema kwamba Mbeya City msio na wasiwasi, Mbeya City tunabaki na tunapiga kama kawaida, kazi yetu wala haina shida, na mwakani tunakuja kivingine. Makosa hapa na pale, unajua sisi tumeingia mwaka jana tumeingia, tumenusuru timu ikabaki ligi kuu, tukajitahidi kuangalia makosa hapa na pale tukarekebisha. Sasa huwezi kwenda mara moja, kwa sasa hivi ni wahakikishia kabisa wananchi wa Mbeya City tutabaki kwenye ligi kuu, tutakuwa na IFU wenzetu. Na tunaombea hata Prison nao na Mbeya Kwanza nao wabaki, kwa sababu Mbeya tuwe na timu nyingi ili kuweza kuleta hamasa kubwa ya kufanya vijana wetu wengi wapende michezo na waweze kupata ajira kupitia michezo. Kwa hiyo niipongeze sana serikali katika bajeti yake kuona kwamba hilo ni jambo la muhimu na jambo ambalo la kuwezesha vijana wetu kuweza kupata ajira kupitia nyanja ya michezo.